Safi kabisa mtazamaji wa Papa Tony Lingala, matumaini yangu mazuri kabisa kwamba hapo ulipo mambo yako mazuri yanakuendea sawa tena sana wakati kama huu mzuri tu umetulia umeshika simu yako hapo mkononi tayari kuangalia Papa Tony Lingala. Kila wakati ninapozuka hapa mimi nazuka na kitu kipya. Na leo hii nimekuja na wimbo mmoja ni wa gospel. Leo nakuletea gospel, nachukua wimbo maarufu sana wa msanii maarufu sana ambaye sote kwa pamoja tuseme aendelee kupumzika kwa amani, nazungumzia Jela Chibalonza ambaye alikufa katika ajali hapa nchini Kenya lakini alikuwa anatokea pale Congo. Sasa katika huu wimbo wake wa Jubilee, Jubilee ni Kifaransa lakini kwa Kiingereza ni Jubilee, na ndio katika kibiblia neno Jubilee inamaanisha urejesho ama restoration. Na huu wimbo basi Angela Chibalonza akautoa katika ama theme yake imetoka kwenye Biblia. Unaposoma Isaiah 60, sura ya 60 mlango wa kwanza, ambapo Mwenyezi Mungu ama Isaiah anatuambia kwamba amka na uangaze kwa maana utukufu wa Bwana umekuzukia. Na ndio Angela Chibalonza wakati anaimba huu wimbo, kumbuka mwaka 2002 kwa maana taifa la DRC limekumbwa na majanga makubwa sana, si vita, sio majanga yale natural calamities. Unakumbuka 2002 kulikuwa na volcanic eruption pale katika mlima ambao unafahamika kama Nyiragongo. Kule mlima wa Nyiragongo karibu na ziwa ama Lake Kivu palitokea janga kubwa sana 2002 ambapo kulikuwa na ile volcanic eruption ikaua watu wengi zaidi, takriban watu 250 wakakufa, alafu wengine 1200 wakakuwa displaced, yani wakakosa makazi. Basi ikakuwa ni janga kubwa sana pale. So Angela Chibalonza wakati anakuja kuimba huu wimbo alikuwa anatangaza urejesho juu ya taifa la Congo DRC, anatangaza urejesho. Ndio maana anawaambia Jubilee bakongole tola muka, tuamke wa kongole nzambe asili kosala, Mwenyezi Mungu tayari ametenda. Pale mwanzo kuna jamaa anapiga bass moja mzuri sana, ile sauti naipenda sana, anasema hivi: Jubilee bongo tango oyo tola muka, Kongo na biso nzambe alingi biso mingi, ye wana azana nzela akoya kobikisa biso, haleluya fungo la miso botala lingomba. Yani, Jubilee, urejesho. Ni wakati wetu sisi kuamuka. Bongo tangoyo tola muka. Ni wakati wetu sisi kuamuka. Kongo na biso mboka, nzambe alingi biso mingi. Sisi kama Kongo, ama Kongo taifa letu, Mwenyezi Mungu anatupenda zaidi. Nzambe alingi biso mingi. Yewa na azana nzela akoyako biki sabiso. Tazama yeye yuko njiani anakuja kutuokoa sisi. Haleluya. Bofungo la miso botala na ngomba. Haleluya. Fungueni macho mkatazame mlima. Angela Chibalonza diyo anaingia sasa na anaanza kuimba. Kwa Kifaransa ile kuna mistari ya kwanza hapa amepiga na French. Alafu anafuatanisha na Lingala. Leve toi sur éclairie. Garde lumière arrive, et le glow de l'éternel laisse-le sur toi, et zalimbula ya jubile, bakongzi amboka bola muka, bakongole bola muka, bile yekoti namboka, bula ya nzambe konoka. Bikuke ya nzambe fungwa mie, ezalimbula ya restauratio. Oh, Jubilee, Jubilee. Yani, leve toi sur eklevi. Fungwa macho yako utazame mlima. Garde lumière arrive. Tazama mwanga wako umefika. Garde lumière arrive. Your light has arrived, yani arrived, arrive, tazama mwanga wako umefika, et la gloire de l'éternel sele sur toi, na utukufu wa Mwenyezi Mungu umekuzukia, unakuangazia wewe. Ezalimbula ya Jubilee, ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa Jubilee, ni mwaka wa urejesho. Bakonzi amboka bola muka, viongozi wa taifa amkeni, bakongole bola muka. Raia wa Kongo ama wa Kongo amkeni,
Bilei yekoti na mboka. Yani vyakula vimeingia katika nji. Nji sasa haina njaa tena. Mbula ya Nzambe konokae. Mvua ya Mwenyezi Mungu inakwenda kunyesha. Mvua ya Mwenyezi Mungu inakwenda kunyesha. Mbula. Kumbuka neno mbula limetumika kumaanisha mara mbili katika huu wimbo. Ya kwanza mbula imemaanisha mwaka. Na pia mbula inamaanisha mvua. Sasa lazima ujue hapo, mbula, ezali mbula ya Jubilee, ni mwaka urejesho. Mbula ya Nzambe ekonoka, mvua ya Mwenyezi Mungu inakwenda kunyesha. Bikuke ya Nzambe efungwami, njia za Mwenyezi Mungu ama baraka za Mwenyezi Mungu zimeachiliwa, zimefunguliwa. Baraka za Mwenyezi Mungu, bikuke ya Nzambe efungwami, baraka zake Mwenyezi Mungu zimefunguliwa, zimeachiliwa juu yako. Ezali mbula ya restoration, ni mwaka wa urejesho. Amen. Wimbo unaendelea. Oh Jubilee, Jubilee na Kongo, yani urejesho Kongo. Nzambe asili kosala, asili ameshafanya, Mwenyezi Mungu ameshafanya. Kumbuka kosila ni kuisha. Sasa Nzambe asili kosala, Mwenyezi Mungu amemaliza kufanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameshatenda tayari, kuna urejesho unakuja. Bakongo leto sepelae, yani wa Kongo tufurahie, tusherekee. Nzambe ayoki mabondeli. Nzambe ayoki mabondeli. Yani Mwenyezi Mungu amesikia maombi. Mabondeli, maombi. Nzambe ayoki mabondeli. Basali ya Nzambe telema. Yani basali, watumishi wa Mwenyezi Mungu simama. Basali ya Nzambe telema. Basali ya Nzambe telema. Bokamba bapate ya Nzambe, mkawaongoze ama mkayaongoze kondoo wa Mwenyezi Mungu. Bokamba bapate ya Nzambe, mkawaongoze kondoo wake Mwenyezi Mungu. Bisika bilei bizali, paliko na malisho mazuri. Mkawaongoze, mkawaonyeshe njia ya kuelekea kwa Bwana. Bokamba bapate ya Nzambe, bisika bilei bizali, ambako kuna malisho mazuri. Bato ya masumu tubela, tobanga Nzambe ya Israele. Yani bato ya masumu, watu wenye dhambi tubuni. Wacha tutubu dhambi zetu, tuliona dhambi. Bato ya masumu, masumu ni dhambi. Tubela, tutubu dhambi. Tobanga Nzambe ya Israeli, tukamheshimu na kumwogopa Mungu wa Israeli. Azali na makoki ya kopambola. Azali na makoki ya kopambola. Ana nguvu, ana uwezo wa kubariki. Soki ya fungoli nani ya kokanga. Iwapo amefungua, ni nani anaweza akafunga. Nzambe asili kosala. Mwenyezi Mungu amefanya, ametenda. Tikabiso petolingana. Wacha na sisi pia tukapendane. Tolongo la kanda na mitema. Oh, Jubilee. Yani, wacha na sisi pia tukapendane. Tolongo la kanda na mitema. Tukaondoe hasira katika mioyo yetu. Oh, urejesho umefika. Anaposema urejesho umefika katika Kongo, anaanza kutabiria uhai, vitu ambavyo vimekufa. Anasema mabala ekufa lamuka. Yani ndoa zilizokufa fufukeni, pateni uhai. Ekonomi ekufa lamuka. Uchumi uliokufa fufuka, amuka. Bolingo ekufa lamuka. Upendo ambao ulikufa unarejeshwa. Fufuka, amuka, lamuka. Tolongola elikia na poto. Tuondoe tumaini letu Europe. Tolongola elikia na poto. Tuondoe tumaini letu Europe. Totia yangona Nzambe. Tuelekeze tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu. Yani kumbuka, wakongolizi mara nyingi wanategemea msaada utoke labda kule Europe. Wakati kuna majanga, wanategemea taifa gani, labda France, Belgium, ama gani yu imeleta msaada. Lakini Angela Chibalonza katika wimbo akawa anasema, jamani, tolongola elikia na poto. Tuondoe tumaini letu wapi? Europe. Totia yangona Nzambe. Tuelekeze tumaini letu kwa Mwenyezi Mungu. Hapo ndo urejesho unatoka, ndo msaada wetu unatoka. Totonga mboka na Kongo, tujenge taifa letu. Kotonga, yani totonga ni kama tushone. Tujenge taifa letu la Kongo, kati na Bomoko na Bolingo. Katika ile spirit ya umoja na upendo, Bomoko. Kumbuka Bomoko inatokana na neno moko kwa maana ya moja. Sasa Bomoko, umoja na Bolingo. Katika upendo na
umoja, tujenge taifa letu la Kongo. Yani, so kinzambe ya fungoli nani ako kanga, so kinzambe ya ndimi nani ako boya. Yani wakati Mwenyezi Mungu ameridhia akakubalia kwamba hili libarikiwe, nani anaweza akapinga? So kinzambe andimi, wakati Mwenyezi Mungu amekubali, nani anaweza akakataa? Wakati Mwenyezi Mungu amefungua, so kinzambe afungoli yango, nani ako ki kokanga? Hakuna. Anasema bato ya Goma bosepela, watu wa Goma furahini, volka eyaki ekozongate, ile volkano iliyokuja ikawangamiza haitarudi tena. Tokanga machandi ekufaki ekotelema, mazao ama bidhaa zilizokufa zitasimama tena. Commerce ekufaki lamuka, biashara iliyokufa simama, fufuka pata uhai tena. Commerce ekufaki lamuka, bolingo ekufaki lamuka, upendo uliokufa fufuka tena. Anamalizia pale kwa kusema kwamba Nzambe atonda bolingo, Mwenyezi Mungu amejaa upendo, Nzambe atonda maua, Mwenyezi Mungu amejaa huruma na msamaha. Kwa hivyo tusimame kwa pamoja, tumuombe, tumtegemee ba president lamuka, rais simameni kwa pamoja, tosangana totonga Kongo na biso, yani tuungane tujenge Kongo yetu pamoja. Ba guvenemo simameni, serikali simama. Basically ndo wimbo wake Angela Chibalonza ambao unaitwa Jubilee. Theme yake imekwambia kwamba wimbo uko based pale kwa Isaiah chapter 60 verse 1, na unakuja katika ile aftermath ya volcanic eruption ambayo ilipiga sana Goma pale ndani ya Congo 2002, ikawaua watu karibu 250 na wengine over 1200 wakuwa displaced, wakapoteza makazi yao. Mimi naitwa Papa Tony. Kwa pamoja tuendelee kumwambia Angela Chibalonza apumzike kwa amani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema palipo wema, au sio?